tuanze wiki nzima kabla, ili kuwapa na wanawake nafasi katika maeneo yao, kuanzia wilaya na mikoa na taifa, kujionyesha, kujitangaza. Na tunajitangazaje? Kwa matukio mbalimbali. Tunawaona wahitaji, kwa mfano watoto yatima, tunaenda kwenye mashule hasa ya watoto wa kike, tunaenda kwenye mahospitali kufanya usafi, lakini na kutoa vitu ambavyo tunafikiri wanahitaji kama mashuka, taulo za kike, mtaka kufanya vitu. Kwa hiyo tunaiita wiki ya Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Na UWT inaunganisha wanawake wote, pamoja na kwamba ni jumuiya kati ya jumuiya zile tatu za Chama cha Mapinduzi, lakini sisi tunasema tunaunganisha wanawake wote katika masuala yote ya kiuchumi, kisiasa, kimaendeleo. Tunawahusisha kama ilivyo kauli mbiu ya mwaka huu, kukomboa mwanamke kiuchumi, kifikra na kisiasa. Tukaona kwa mara ya kwanza tuna mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mwanamke mwenzetu na mwanachama mwenzetu wa UWT, na kwa katiba yetu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika mkoa wetu umeelezea hapa katika mkakati huu, mpango wa maendeleo na mapambano dhidi ya uviko 19, kitu tumepata milioni 13.39 kwa ajili ya madarasa na hizo huduma nyingine zote. Lakini kwa kweli amefanya makubwa sana kwenye mkoa wetu. Tunaona katika mkoa wetu tuna miradi mingi. Bajeti ya TARURA kwa mfano imetoka bilioni 9 mpaka bilioni 41.5 kama ilivyokuwa mwaka jana. Ukiangalia upande wa miradi ya DAWASA mwaka huu tunategemea kuna miradi ya jumla ya bilioni 222.4. Yote ni miradi ya DAWASA. Kitu tumepata fedha vile vile kutokana na miamara kwa ajili ya kujenga vituo vitano karibu bilioni 1.25, kujenga vituo vitano vya hivi zahanati na vituo vya afya katika wilaya tano. Lakini tunafahamu tunajenga sasa hivi, tunamalizia, amesema kazi iendelee. Na kwa kweli tunasema kina mama mnaweza, na kina mama ni jeshi kubwa. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wakazi wote wa mkoa wa Pwani na nje ya mkoa wa Pwani, karibuni sana Rufiji, karibuni Mbiriri. Tumejiandaa vizuri, usalama huko wa kutosha, mazingira mazuri na huduma zitapatikana za kutosha. Kwa hiyo karibuni sana.